saiki sulit lho bro teman. Pada muka video kita punya jili sasa tarbishwa pete. Take this ring, the seal of your fidelity. With faith and love, protect the bride of God, His holy church. Baada ya pete, sasa atavishwa maita. Receive this mitre, and let the splendor of holiness shine in you. So can you give me some tips, Doctor? Take this staff as a sign of your pastoral office. Keep watch the whole flock which the Holy Spirit has appointed you to shepherd the church. Sasa inuncio anampa ishara ya amani, anampatia amani na kumpongeza. Askofu tunaye hatuna. Askofu kimeisha anamkaribisha na kumpongeza. Kwa Kristo shangwe na vigelegele. Sasa maaskofu wanakuja kumtakia amani na kumpongeza. Nimemkuta Daudi.